Watanzania wanasubiri kwa hamu kusomewa kwa bajeti kuu ya serikali ya mwaka 2025-2026 na Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba Dodoma bungeni. Sat Media ilifanya mahojiano na baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam, na haya yalikuwa maoni yao. Wanahitaji nini ndani ya bajeti hiyo? Kwa sababu vitu kupanda bei, labda tufanye nafaka na nini na kadhalika, ni kwa sababu ya wanasema mafuta yamepanda. Kwa hiyo gharama ya usafirishaji unakuwa ni mkubwa sana. Kwa labda serikali ingilie kati, iweke ile walisema nini ile ruzuku, labda mafuta yapungue, halafu bidhaa nayo nafikiri itapungua. Kwani tuchukulie sasa hivi tumeona hapa ukipima ni karanga zile, si ndio? Karanga ilikuwaje bei yake kwa mwaka huu? Tuembe tupe mpaka huu tunafika mwezi wa 6, karanga imesimama bei gani? Imesimama 3400. 3400 na hatujui kama itashuka au la. Lakini ukirudi pia kuna chakula pendwa kabisa, mboga ya watu wengi, maharage. Maharage unafikiri kwenye soko yakoje? Maharage bei ya chini 3000. Lakini kwanza 3000, 3400, 3600. Na huu msimu wa mavuno? Ni msimu wa mavuno, lakini labda tunaweza kusema kwa ni mabadiliko ya dunia au tabia ya nchi. Sio kawaida yake. Kwa unafikiri petroli ikishuka bei hali inaweza ikawaje? Nafikiri hivyo inaweza kupungua, ikawa nafuu zaidi ya tulivyo sasa. Kwenye masuala ya miundombinu, chakula hichi kinatoka mashambani. Huna lolote la kuzungumza? Miundombinu serikali inaendelea kuboresha. Nadhani mambo yatakuwa mazuri. Na pia pamoja na serikali inaendelea kuboresha miundombinu, tukija kwenye masuala mengine ya huduma za kijamii, maji nini, ifanye nini? Ndio bajeti yenyewe hii. Maji kuna sehemu zingine inataka iboreshe kwenye bomba. Naweza kusema kwenye bomba kwa sababu kuna sehemu zingine unakuta bomba zimepasuka, maji yanapotea. Na sijajua ukaguzi kama upo au haupo. Kwa hiyo unakuta maji yanatembea tu. Kwa hiyo unakuta watu wanakosa maji. Kwa hiyo serikali ijaribu kusimamia. Labda kama kuna bomba zile za zamani iweze kubadilisha iweke bomba mpya. Labda zitakuwa zipasuki haraka haraka. Vingunguti nafikiri kwamba ni kwanza wangetengeneza mazingira ya barabara ya Vingunguti. Sasa hivi ni njia yenye watu wengi zaidi. Ina maana njia imezidiwa na watu. Watu ni wengi zaidi kuliko mazingira ya hususan barabara. Kwa hiyo kama ni watu wa TARURA, kama ni Town Road wanahusika na barabara ile ya Vingunguti, watengeneze namna ya kuipanua ile barabara kama itawezekana. Serikali haishindwi kitu. Kwa hiyo inaweza ikafanya chochote pale ile njia ikawa kubwa na ikaweza kupitisha watu ambao tayari wanakaa maeneo hayo. Ile njia sasa hivi ni kubwa. Alafu istoshi tena ile ni njia ambayo sasa hivi inaonekana kwamba trafiki inaishia Buguruni Sheli. Ile njia inaendelea mpaka Barakuda kwa nafikiri kwa magari ambayo tayari yameandikwa kwamba yanaenda wapi, ile ni Barakuda. Kwa hiyo njia ni kubwa na ndefu, lakini trafiki asilimia kubwa wanaishia Buguruni. Ile njia inatakiwa iwe na trafiki mpaka Vingunguti, yani mpaka inapoishia of course. Lakini trafiki wanaishia pale Sheli, jambo ambalo huko mbele panakuwa na hatari kubwa sana katika usafiri wa raia wa abiria wanaoishi maeneo hayo. Watu wengi sana wanaathirika kuhusu chakula na hospitali. Na kwenye hospitali kipi kiboreshwe? Majengo ama vingi tu kuhusu huduma watu mtu anakwenda anadaiwa hela nyingi kuliko na yeye mwenyewe alivyo. Yaani vipato wenyewe vidogo, kila inatakiwa nyingi. Kwa pale unaotia wanakuwa wanyonge, lazima utakuwa mnyonge tu mwananchi. Na kwenye masuala mengine miundombinu, maji na miundombinu ndio hivyo kama hivyo, unaweza kwa mvua inanyesha kama bomba yatoki. Baadhi yanatoka baadhi tu, mengine hayatoki. Sasa hapo inakuwaje? Sina maana miundombinu kama siji ishakuwa ya kizamani, inabidi miundombinu mingine mipya yani. Nimeona wamejitahidi, wamesambaza maji vizuri, lakini kuna baadhi ya sehemu wana changamoto ya maji, kama hususan kama mkoa wa Morogoro katika kijiji cha Mlari
maji mara nyingi wanasumbuliwa sana maji. Serikali nguvu yake ielekeze kwenye vijiji kama? Yaani kama ya vijijini, hususani kama mradi sasa hivi imechangamka. Ina watu wanapapenda, wanaingia kila kukicha, wanahitaji makazi. Unajua tena vijana sasa hivi tunahitaji makazi mapya. Sasa kama tunakosa maji, miundombinu itakuwa inadolola, sababu maji ndio kila kitu. Kule Mlale ni kwamba hospitali nini? Hebu tueleze hospitali nini vikoje kule? Hospitali sio mbaya, wamejitahidi. Hakuna malalamiko ya hospitali, hakuna malalamiko ya miundombinu ya shule, isipokuwa tu maji. Mara nyingi naonaga tu maji.